Kampuni yao inaitwa Rainboster. Hii Eldoret jam. Ya Eldoret sasa. It's the best chicken. Hii ni Eldoret. It's the best one. Konjo zenye mgozi alitupea zote. Hii kijana anaokota unaona? Toa mayai moja hapo. Ndio ndio hapo. Ndio mayai. Ndio sema. Sasa. Na hii bado jaji. Hii sasa ameanza kutoka chuko nane. Yeah. Tuzi kulikuwa na kitatu. Umeanza kuweka Naweza kuweka. So hizi vitu ni 700. So unaona simba. Very nice. Sasa nikiweka kwa kumbi. This is pita. Kutanga mayai. How many cartons? Two. Naona mayai zimeanza kutoka kwa. Ile tunaanza hii. Ndio tunaweza huko kwa. So hii iko na miezi tatu. niliona. Sasa ukija na ndege kama mzee kibaidi tena umerudi kwa wai nyati rudi kwa wai bora mkiona habari iko sawa. Miara ni nyingi kuliko choko. Alafu matali kile kuko kwao ni very rare. Unajua hapo mzunguko kwa kaburi
Hii ni 4 months sasa. 4 months. 4 months old. Yeah, 791. And the fee, did you get charged with fee? You buy or you? Yeah, we always buy from the company. Kwa kuku inaendana na rate ya chakula, hiyo sasa ndio unafikiria chakula. Kuku hizi sasa inaenda na rate. Zai machogo hii ni ndio kuja kuuza baadaye. Sawa. Lakini zinakula. Enak. Ambil. Unaona kwa nini magenda? Kau jelas jelas sebulan. Hii ni kampuni inaitwa Unaona kwa nini magenda? Kau jelas jelas sebulan. hii ni kampuni inaitwa